We're not arguing. Hakuna mtu anamkataza. Anataza paka mtu wa Inoro. Hey, gia. Watch out. Watch out, Vita. Watch out. Asa speaker teremuke hapa hivi. Hao, hao. Siba. Mwacha mambo nyingi. Uyo Rita tunamtaka hapa aniambie manoti umekataza kuingia assembly kwa sababu ya hii na hii. Full stop. The house is not yours.
Orders from above, no entry of a journalist. Of the county assembly. Lazima kwanza upige simu ndio uruhusiwe kuingia. I don't know where this order has come from. Saimo piga simu bwana. Watch out.
Apana, huyu ni nani? Wewe. Huyu hapa. Hapa ni nani akwenda kabisa? This not a protected area. Kama unaishi. Ah, media. Media isuguzwe. Nini? Media isuguzwe. Akula vita, akula vita. Mimi tu ndo nimekatazwa kuingia huko. Unajua Duale, kama wameniruhusu, waniambie makosa ni gani hii na hii na hii. Wanite kwa disciplinary committee, manoto you're not supposed to cover. What are you not assembly? Full stop. Yeah. Yeah. Manoto you are okay. Nani ya metolema? Asa speaker teremuke hapa hivi. Hao, hao. Siba. Mwacha mambo nyingi. Huyo Rita tunamtaka hapa aniambie manoti umekatazwa kuingia assembly kwa sababu ya hii na hii. Full stop. Ama aje. Unajua anafaa kupe reason. Sio kunifungia nje. Usikae ubeka hapo. My friend kaa hapo. Kwa tu kwa rukishe hizo pesa so that na sisi walete wali kuhambu ili ya